nataka nikakaribishe wote wanaoungamana nasi kupitia radio, Juda Radio. Karibuni sana wasikilizaji wetu, wale mumeendelea kungojea ibada yetu ya kila Wednesday. Mungu awabariki sana. Naamini kabisa kwamba kuna kile Mungu ameendelea kukuzungumzia na kuna vile Mungu ameendelea kubadilisha maisha yako hata kupitia neno lake. Majina yangu ni Apostle Pamela B, na ninasikia kubarikiwa na kuhisi uwepo wa Mungu hata ninaponena nanyi wanapotusikia kwa Juda Radio, pamoja na wengi wanaotutazama pia kupitia runinga ya JTV. Ningependa nikakaribishe kila moja, mkakaribie kwa radio zenu, wengine mkakaribie kwa televisheni zenu, ili tukaweze kushiriki neno la Mungu kwa pamoja. Nitahubiri neno la Mungu kutoka kitabu cha Judges, the book of Judges, chapter 18, hallelujah. Na nitakuwa nasoma mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa nne. Nitahubiri neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Judges, moja, mstari wa kwanza, verse 1, up till verse 4. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, lakini mahubiri hayo nitahubiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ningependa tu nikaweze kutanguliza kwa kusoma hii Biblia, ili nikaweze kuomba hapo baadaye. Ningependa kuwakaribisha na nikawaalike wote. Kichwa ya mafundisho yetu ni tawaliwa na mfalme. Hallelujah. Tawaliwa na mfalme. Tawaliwa na mfalme. Be ruled by a king. Be ruled by a king. Kitabu hiyo nitasoma sasa, Judges chapter 18, verse 1 to verse 4. In those days there was no king in Israel, and the Danite tribe was looking for a territory to occupy. Up to that time, no territory had been captured by them among the tribes of Israel. So the Danites set out 5 brave men from all their clans, from Zorah and Eshtaol, to spy out the land and explore it. They told them, "Go and explore the land." They came to the hill country of Ephraim, as far as the home of Micah, and spent the night there. Verse 3. While they were near Micah's house or home, they recognized the speech of the young Levite. So they went over to him and asked, "Who brought you here? What are you doing in this place? What is keeping you here?" He told them what Micah had done for him, and that he had hired him as his priest. Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, tunanyenyekea miguuni pako. Ni kwa maana Mungu ukasema utatupa mkate, na Bwana ukasema neno lako litatupa kuishi, na Bwana tutaona uzima ni kwa sababu ya neno lako ile unatupa. Baba, wacha ukanene nasi, wacha ukavunjevunje neno hili ili Bwana tukaweze kulielewa, na Bwana wacha likatende kama vile ulikusudia tangia mwanzo. Ni kwa maana Baba, kila wakati unaponena Bwana, kuna kitu ya kiungu unafanya. Baba, wacha ukatutembelee, tembelea kila anayesikiza. Baba, washughulikie kila jamii mwokozi. Onekania wengi wanaotutazama kupitia JTV. Mtakatifu, wacha ukajitwaie sifa hata kupitia neno hili. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Maandiko wapendwa inasema kwa siku hizo hawakukuwa na mfalme, ama Israeli haikukuwa na mfalme anayewatawala. Na ni sikitiko kubwa sana wakati mtu anasemekana kwamba hana anayemtawala, ana anayemwelekeza. Maandiko inasema Israeli kwa ziku zile hawakukuwa na mfalme. Wapendwa, mfalme ni mtu ule amewekwa juu ya inchi ama amewekwa juu ya eneo ili kuwapatia mashauri, kuwasaidia kwa uongozi na kuwasaidia hata kwa kuwapatia kama cover. Na kwa hiyo hapa unaona maandiko inasema Israeli hawakukuwa na mfalme. Wapendwa, sijui nikikuuliza ni nani amekuwa akitawala maisha yako. Inawezekana labda uko na mambo ukiniambia, labda kwa mwaka uliopita kunaye ule alikuwa anakutawala, lakini sitaki nikaulizia habari za juzi, nauliza maneno ya leo. Haleluya. Hivi sasa unapoketi mahali unanisikia, uko kando ya redio yako, je, kunaye Mungu anayekutawala? Je, kunaye yule anakuelekeza? Je, kunaye yule anakushauri? Wapendwa, ni vizuri sana kutambua kwamba inawezekana mtu kuishi chini ya jua pasipo kukua na anayemuongoza. Inawezekana, kwa maana kuna wengi huwa wanaamini kwa sababu hawaingii kwa maibada, kwa sababu hawaonekani kwa ushirika yote ile, kwa hiyo wanaamini kabisa hao hawajemchagua Mungu, lakini wao bila kujua kwa kumkataa Mungu wameshachagua ulimwengu wa giza.
Kama sio Mungu wa mbinguni anakutawala, basi kuna falme nyingine inakutawala. Maandiko inasema hapa, hawakukua na mfalme. Hawakukua na aliyekuwa anawaongoza. Na ukiangalia hapa sasa, kwa sababu ya ile hali ama jinsi vile watu wale walikuwa anakaa, maandiko inasema kulikuwa na kabila moja, na kabila hili liliitwa the Danites. Dan walikuwa ni watoto wa Jacobo. Maandiko inasema the Danites hawakukuwa wameteka inchi. Wakati Joshua aliwapatia nafasi Israeli kumiliki, hawa wa Danites hawakuingia na wala hawakukuwa na mahala popote pa kuishi. Hawakukuwa wameteka inchi, hawakukuwa na eneo yoyote ile. Na kwa hiyo hapa sasa unaona maandiko inasema hawa wale hawakukuwa na mahala. Hao walikuwa wanatafuta mahali watachukua. Praise God. Kwa hiyo hapa unaona kuna watu wamekaa pasipo mfalme, lakini pia kuna wengine wamekaa pasipo kujua kwamba kunae wale watu wanatafuta makao. Hawa Danites walikuwa wanatafuta inchi ya kuteka, lakini kumbuka kwamba hakukukua na inchi inakaa bure. Hakukukua na mahala ile wangetua tu na wakaishi. Walikuwa wanataka kuteka sehemu ile wengine wameshakaa. Wapendwa, ulimwengu wa giza huwa na tabia kama ile. Ulimwengu wa giza huwa haitafuti kumiliki mahala haijemilikiwa. Inatafutanga mahala imeshamilikiwa. Inatafutanga utajiri iliyo na mtu. Inatafutanga amani iliyo na mtu. Inatafutanga furaha iliyo na mtu. Na kwa hiyo hapa tunaona hao walikuwa wanakuja kutafuta, na maandiko inatusaidia kuelewa kwamba wengine walikuwa wameshamiliki, lakini hao hawakukuwa mmiliki. Watu wa Mungu tuko kwa siku za mwisho. Na chini ya jua tunaona mambo hatukukua tumekutana nazo. Tunakutana na mapepo hatukukua tumeziona. Kwa hiyo hapa unaona kuna maroho zinatafuta vile zitaingia katikati ya watu. Zinatafuta vile zitateka maisha za wengi. Na kwa hiyo mtu wa Mungu ni vizuri kuchukua tahadhari na kuelewa kama vile maandiko inavyosema. Shetani huwa anatafuta atakaa wapi. Watu wa Mungu, wacha isikakue ni nyumba yako. Wacha isikakue ni kwa maisha yako. Wacha isikakue ni kwa biashara yako. Wacha Mungu akakuinue leo na ukakue na ile kujua na kuelewa kwamba adui huwa anatafuta mahali ili akanyanganye mtu kitu. Sema si mimi. Wapendwa, adui huwa anatafuta atachukua ya nani. Maandiko inasema huwa anazurura, huwa anatangatanga. Ina maana kwamba ametoka mahali ili akafike kwako. Ina maana kwamba kuna mahala amekataliwa, labda kwako atakubalika. Maombi yangu ni kwamba ukaweze kujua kwamba hapa ni lazima ukue na ile uodari wa kukatana kupatia shetani nafasi na kusema Mungu tawala maisha yangu. Ni kwa maana wapendwa, wale watu hawakukua na mfalme. Na hapa sasa unaona hao walikuja kama maadui, the Danites. Na walikuwa nakuja wakitafuta watakaa wapi. Na njia walitumia ni gani? Maandiko inasema walijiami na wakajiandaa kwenda kuingia katikati ya zile inchi ama zile miji walikuwa nataka kuziteka. Kwa hiyo hapa ukaiangalia, huyu adui hakukuwa napanga ati kupiga vita kutoka nje. Maandiko inasema alipanga kuweka upelelezi. The Danites walipanga mpango wa upelelezi. Ina maana kwamba hawakukuwa na nia ya kushambulia mahali hawakukuwa wameingia. Hawakukuwa na nia ya kuingia mahala hawajawahi kuonekana. Kwa hiyo hapa unapata huyu adui ama hawa walikuja kama the Danites na walikuwa anakuja kama wapelelezi. Wapendwa, hawakukuwa wanapanga kushambulia kutoka nje, lakini kutoka ndani. Kwa hiyo wacha tukaelewe kwamba kumba shetani pia anaweza kuweka mbinu. Na mbinu zake, watu wa Mungu, sio kuattack family kutoka nje, sio kuattack kanisa kutoka nje. Wapendwa, shetani wa leo ni mushirika. Shetani wa leo ni mhubiri. Anapiga kanisa akiwa ndani, hashambulii akiwa nje. Kwa hiyo hapa tunaona hawa Danites waliweka mipangilio ya kufanya ujasusi ama kukuja kama spies. Na wakawa sasa wanakuja na nia moja. Na nia yao ilikuwa kuangalia na ili wakaweze kupeleleza. Na hasa wapendwa, saa ile adui anaingia mahala na anaonekana ameingia kwa jamii, ameonekana ameingia kwa biashara. Inawezekana hata ameingia kwa taifa. Hasa adui anatafuta kushika wapi? Hasa ni nini anafuatilia? Watu wa Mungu, huyu adui alikuwa anaingia akitafuta nini? Je, umeshajiuliza wakati adui anaattack familia yako, ni nini anatafuta? Watu wa Mungu, tunaelewa kwamba adui anapoingia mahala,
Kitu kimoja cha kwanza anayoiangalia ni kutafuta ile mahala ya uwepesi ama weaknesses ziko wapi ama mapengo ziko wapi. Maandiko inaniambia wakati Nehemia alikuwa anatengeneza ukuta, alitengeneza ukuta lakini alifika wakati hawakukuwa wamejaza mianya. Lakini maandiko inasema walipoanza kuziziba zile mianya, hapo ndipo Sanbalat waliinuka. Hapo ndipo Tobias waliinuka. Wapendwa, adui hataki ujaze mianya. Adui anataka kuona weaknesses in your life. Anaingia ndani ya ndoa na kuangalia hii ndoa nikiingia nitapitia nani. Anaangalia kama itakuwa rahisi kupitia mume. Anaangalia kama itakuwa rahisi kupitia mke. Anaangalia labda ni watoto. Anaangalia labda hawa watu wanakaa vizuri lakini wanapenda pesa sana. Haleluya. Wanapenda vitu kuliko kupenda Mungu. Kumbuka tatizo lililokuwa kubwa sana kwa zile masiku, wapendwa, ilikuwa tatizo moja. Hawakukuwa na mfalme. Kwa hiyo jua kwamba wakati unatafuta kuziba mianya, wakati unafikiri utatoa vizuizi ili adui asikaingie kwa maisha yako, ikiwa hautawaliwi na huyu Mungu, ikiwa huyu Mungu wapendwa sio yeye anajenga maisha yako, basi hakika ujue kwamba huyu adui hajekuja akiwa mnyonge. Maandiko inasema walikuja watano, na walikuja walio na ushabaha, walikuja walio na uweza. Hao waliokuja walikuwa wamejiami wapendwa. Mara nyingi sana huwa tunapuuza ulimwengu wa giza na kusema hiyo ni kapepo tu, hiyo ni kapepo tu, hiyo haitawezekana, hiyo ni kapepo. Wapendwa, tuache mchezo. Itakuwa tu ni kapepo kadogo kama wewe uko na nguvu. Lakini kama hauna mfalme, hiyo pepo hata kama ni kidogo, usicheze nayo, itakumaliza. Haleluya. Maandiko inaniambia wakamwambia Nehemia, kina Tobias wakamwambia Nehemia, hata mbweha itaangusha hii ukuta. Hii ukuta usifikiri tunatafuta kitu kubwa, kitu kidogo sana itakuondoa. Na watu wa Mungu, hiyo ni ukweli. Wakati hauko na mfalme, itakuwa rahisi. Itakuwa rahisi kukuondoa. Itakuwa rahisi sana kuvunja ile ndoa. Itakuwa rahisi sana kuangusha lile biashara. Itakuwa rahisi sana kulete roho ya upotovu. Maana ukiangalia, already adui amekuja, wamekubaliana, wamekuja wakiwa na mpango, na wamekuja wakijua vile wataattack, wana strategy. Na strategy yao ni kuingia ndani. Strategy yao ni kuonekana katikati ya washirika. Strategy ni kukua katikati ya viongozi. Strategy ni kukua katikati ya viongozi. Strategy ni kuingia kwa taifa. Wapendwa, hivyo ndivyo the Danites walikuja. Walikuja na nia ya kujumuika. Walikuja na nia ya kuonekana moja ya. Walikuja na nia ya kuonekana kama wanafanya kitu kimoja. Na kwa hiyo hivyo ndivyo walijiami, na maandiko inaniambia hivyo ndivyo walikuja. Na inisikitiko kwa sababu kwa kweli walikuja na wakafika. Walikuja na wakafika. Haleluya. Nashukuru Mungu sana kwa sababu wakati mtu yuko na Mungu, kama siku zile za Nehemia, Hezekia, maandiko inaniambia mfalme Sanacharib alikuja. Lakini akiwa njiani, wakati ule ameongea mambo makubwa ya kudhiaki na ya kuua moyo, Hezekia akashika yale matamshi na akapeleka kwa nyumba ya Mungu. Akashika barua ile ya Sanacharib akaipeleka kwa nyumba ya Mungu. Maandiko inaniambia nabii Isaia akatuma ujumbe kwake Hezekia, akamwambia Hezekia, Mungu anasema hivi, huyo adui yako njiani, hata tupa mishale haitafika hapa, na kufika hatafika. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia sasa, Mungu amempatia huyu Hezekia ujumbe kupitia nabii Isaia kwamba adui vile ameandaa, adui hata kama vile ametoka kwake, ameshaanza safari. Adui hata kama yuko na mishale. Imagine Mungu anasema mshale wake haitafika. Mungu anasema hata yeye mwenyewe hafiki. Mungu akubariki sana kama Mungu ananena hiyo kwa maisha yako. Adui wako asifike katika jina la Yesu. Na mishale yake isifike katika jina la Yesu. Hapa sasa unaona, kwa sababu Hezekia alikuwa na mfalme. Hezekia alikuwa na Mungu aliyekuwa anamlilia. Na kwa hiyo yeye Hezekia aliposikia kwamba adui anakuja, wapendwa, Hezekia alijua mapema kwamba adui anakuja. Na Hezekia alikuwa na mahala pa kimbilio. Hezekia alikuwa na mtu wa kumuita. Hezekia alikuwa na madhabahu, watu wa Mungu. Lakini mtu asiye na madhabahu, mtu asiye na Mungu anatawala maisha yake, wakati unaambiwa adui wako anakuja, utamkimbilia nani? Wapendwa, tunaishi kwa nafasi, watu wengi wanakimbilia wa ndugu zao.
wengine wanakimbilia wanasiasa, wengine wapendo wanatafuta pesa ili wakakabiliane na maadui. Lakini Mungu atusaidie sana, tukajifundishe kwa Biblia na tukasome kupitia hii masiku za the Danites, na tukaweze kujua wapendo, kuna maadui wanapokuja na wanania ya kuchukua inchi, wanania ya kuchukua watu, wanania ya kuteka watu wa mateka, wanania ya kutake over watu wa Mungu. Wakati hauna mfalme inakuwa sikitiko. Jua kwamba walipokuja mahali pale hawakukua tu na nia ya kuchukua inchi peke yake, walikuwa na nia ya kuteka pamoja na yote yaliomo mahali pale. Ingelikuwa ni familia, walikuwa na nia ya kuchukua hiyo. Ingelikuwa ni biashara, walikuwa na nia. Wapendwa, wakati unaona adui akishambulia mtu, adui hashambulii tu sehemu moja. Yeye mipangio yake ni kuharibu eneo yote. Maandiko inaniambia kwamba the devil has come in to do what? He has come to steal, to kill and to destroy. Kudestroy ni kuharibu na kuharibu, kuharibu ili chochote kile kisionekane kwa maisha ya ule bwana. Unanisikiza ndani ya Juda Radio, na inawezekana uko mahali pale, mahali unaweza kusema na unasema nisikitiko jameni, adui ameshaingia kwa maisha yangu. Ninaona uharibifu, ninaziona ishara. Unanitazama kwa TV yako na labda unasema kweli mtumishi wa Mungu, nikiangalia ninaona adui ameshaingia, ameshatushambulia. Ishara zote ziko ndani ya nyumba kwamba adui yuko, alama zake zinaonekana. Nataka nikakwambia usikufe moyo, jua kwamba shida ama tatizo la wale watu ilikuwa hawakukua na mfalme. Ikiwa leo wewe utaweka uamuzi na kusema Mungu utawala maisha yangu, ukaseme Mungu niongoze, ukaseme Mungu siwezi bila wewe, ukaseme Mungu nisaidie, ikiwa leo utaweka uamuzi kama zile za Hezekia ya kusema Mungu nimeandikiwa barua na adui, kuna yale adui anafanya, ninaamini kwamba Mungu atakomesha adui. Hata kama alikuwa ameinuka, Mungu hatakubalisha adui akakamilishe ama akatekeleze yale alikusudia kufanya. Wapendwa, wakati tunakimbilia Mungu, Mungu anafanya, anageuza, anageuza machozi za huzuni zinafanyika machozi za furaha. Watu wa Mungu, mahala kulikuwa kunapashwa kukua na giza, Mungu analete nuru. Wakati wapendwa kulikuwa kunapashwa kukua na huzuni, Mungu analete furaha. Mungu ni Mungu wa kubadilisha. Wapendwa, ratiba na ramana ya maisha yako iko kwa mikono ya Mungu. Kubali akutawale katika jina la Yesu. Isikasemekane familia hii haina Mungu. Isikasemekane familia hii haina uongozo wa Roho Mtakatifu. Isikasemekane watu hao wanajitawala. Mara nyingi tunajivunia kama hawa. Hapa unaangalia watu wanaishi na waonekani kama wanafuata mikakati zile za Mungu. Kwa hiyo jua kwamba adui yeye hana chochote. Kile kitu ile anaye alinyanganya mtu. Kila kitu ile alichukua alinyanganya mtu. Amenyanganya huyu, huyu mtu amebaki maskini kwa sababu adui alichukua pesa zake. Huyu mtu amebaki na huzuni maana adui alichukua furaha yake. Huyu mtu akamwacha mtu na huzuni kubwa maana amechukua amani yake. Kwa hiyo adui huwa tabia yake tangia mwanzo ni kuteka zile sehemu Mungu amepatia watu wake. Ukiangalia maandiko inatuambia Mungu alimwahidi Abrahamu Kanani, akamwambia nitakupa inchi ya maziwa na asali, na akasema nitafikisha watu wako Abrahamu, zao wako wataingia kwa mahala pa pumziko. Kwa hiyo Kanani, watu wa Mungu, inashirikisha mahali ya kupumzika. Kanani ni mahali ile unaenda na unasikia afueni. Kanani, watu wa Mungu, ni mahali unaenda unafika unasikia moyo wako imepumzika. Lakini angalia adui alifanya nini. Aliteka Kanani kabla Israeli kuteka Kanani. Ukiangalia wakati Joshua anakuja na wana wa Israeli, walikuwa anakuja kupigania kitu walikuwa wameshapewa. Walikuwa wanang'ang'ania kitu ilikuwa yao. Nataka nikuambie furaha ni sehemu ya maisha yako kama Mkristo. Nataka kukuambia kujiweza na kujikimu kimaisha ni sehemu yako katika jina la Yesu. Nataka kukuambia ufukara sio sehemu yako katika jina la Yesu. Nataka kukuambia ndoa yako kusimama ni sehemu yako katika jina la Yesu. Kwako kukua na amani ni sehemu yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo kataana na ile hali ya kunyang'anywa vitu katika jina la Yesu. Na inawezekana adui amesha kunyang'anya, lakini leo tunataka kuzirudisha katika jina la Yesu. Yale adui alitunyang'anya tunataka kuregesha katika jina la Yesu. Wapendwa, maandiko inatuambia tunapaswa kupigana na tupigane vita ya kiroho. Haleluya.
Makosa ile tunafanya mara nyingi huwa tunapiga vita za kimwili. Tunapiga vita za damu na nyama. Lakini maandiko inatupatia tahadhari kwamba hatujeitwa kupigana na damu na nyama. Haupigani na mume wako, usipigane na mke wako, usipigane na mother father in law, usipigane na sister sons in law. Pigana vita ya kiroho. Paulo akasema nimepiga vita mzuri ya imani. Watu wa Mungu, piga vita mzuri ya imani ya kusimamia neno ile Mungu amekupatia. Pasipo kwa kumuhusisha mwanadamu yeyote ule, na utaona ushindi katika jina la Yesu. Utaona ukibarikiwa katika jina la Yesu. Utaona mambo yakibadilika katika jina la Yesu. Sasa umeona hao watu waliweka mipangilio na wakasema tunaenda. Na ya kushangaza wakakuja kweli. Tumewaona wamekuja. Lakini walipokuwa nje, kabla hawajaingia ndani, maandiko inasema wakasikiza watu wanaongea. Na ninaamini kulikuwa na watu wengi wanaongea. Lakini sauti ile waliteka, ama matamshi ile walishika, ama sauti ile waliisikia, ilikuwa sauti ya mtu mmoja. Na huyo alikuwa kuhani. Huyo alikuwa the young Levite. Praise God. Walishika sauti yake na wakasikia vile anaongea. Na wakasema huyu mtu anaongea, huyu ni kuhani. Lakini anafanya nini mahala hapa? Wapendwa, wacha nikuambie. Adui hahitaji kuingia kwa nyumba yako ili ajue wewe ni nani. Jua kwamba adui hahitaji kuingia kwa maisha yako ili akujue. Inajulikana kupitia majirani. Watu wanajua tabia zako ni zipi. Unajulikana kabisa katika jina la Yesu. Si lazima mtu akafike kwa biashara yako akakuelewe. Akiongea na jirani atajua sauti ya huyu mtu inakuanga gani. Mtu wa Mungu, tunaonekana kwa matunda. Yesu akasema mtawaona ama mtawajua kupitia matunda zao. Na unaposhiriki na matunda yote ile, kwa kuangalia tunda ukiwa mbali, utaweza kuelewa hii ni mtu wa mwembe ama utajua huu mti ni mtu wa machungwa. Na kwa hiyo hapa hawa Dananites walielewa kwamba nyumba hii iko na mtu fulani. Maombi yangu ni leo, watu wa Mungu, wakati watu wanatuangalia kutoka mbali, wakati watu wanatusikia kutoka mbali, sauti zinazowafikia inatushirikisha sisi kama nani? Je, tunaweza kutambulika pasipo mtu kukutana na wewe? Je, wakati wengi wanazungumza habari zako, unaweza kutambulika aje kwa hiyo kijiji unaishi? Unatambulika aje kwa hiyo jamii huko? Maombi yangu, watu wa Mungu, ni tukaweze kutambulika vyema. Maana lugha mtu anaongea inashirikisha sana, ama inasaidia kuelewa huyu mtu anaishi wapi. Kwa sababu huyu alikuwa anaishi katikati ya hawa watu. Alikuwa na lugha mzuri, alikuwa na sauti mzuri, alikuwa anaongea kama kuhani. Lakini watu wa Mungu, kuna wengi kama hawa, wako na sauti na wako na neno, lakini wako mahali wrong. Wana operate from the wrong place. Wana operate from the wrong altars. Lakini ukisikia ni mtumishi wa Mungu, ukisikia ni kuhani. Mungu atusaidie sana. Kwa maana hao walisikia na wakajua huyu mtu, mbona huyu ni kuhani? Mbona huyu mtu yuko na Mungu? Mungu atusaidie, watu wa Mungu. Kwa sababu mahala sauti ya, unaongea sauti ya Mungu, wacha Mungu akakusaidie pia ukawe na madhabahu ile itakusaidia. Maana hata ukiwa na neno na madhabahu inakataa. Maana huyu bwana alikuwa anaongea, lakini madhabahu haikuwa madhabahu ya Mungu. Praise God. Madhabahu haikuwa madhabahu ya Mungu. Madhabahu ilikuwa madhabahu ya miungu zingine. Ilikuwa waabudu sanamu. Lakini yule bwana alikuwa mahali pale. Wapendwa, tunaishi kwa masiku kama hayo. Wengi wanamjua Mungu, lakini wamechanganywa na ulimwengu. Unawasikia wakiwa masoko, unajua huyu si mtu wa hapa. Unajua huyu mtu hii si asili yake. Huyu hata kama anaonekana katikati ya hao watu, huyu mtu si wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni wangapi leo unaweza kuangalia maisha yako na ukaangalia maeneo unaishi. Ukaangalia mahali unaishi, mahali unatumikiwa mchana. Hiyo eneo, je, mnafanana naye? Do you belong in that place? Praise God. Maana kuna watu kwa kweli unawasikia, unapitana nao sokoni, unapitana nao kwa vilabu, unashangaa. Huyu mtu hapashi kukua hapa. Praise God. Huyu si mtu anapashwa kukua hapa. Watu wa Mungu, wakati mfalme hatawali watu, wakati watu hawaongozwi na mfalme,
Watu watajipata sehemu hawastahili kukua. Watu watajipata kwa maisha hawapashwi kukua. Utapata mtu yule hapashwi kukua, ananena, anaishi kiulimwengu, anaishi kidunia. Ameachana na taratibu zote, akajitenga na sheria zote za kiungu, lakini anabaki tu na sauti. Lakini mahali yeye yuko ni ulimwengu. Na amebaki na sauti. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, kuna lugha ya nyumba ya Mungu. Kuna lugha ya Mkristo. Kuna lugha ya mtu ameokoka. Kuna lugha wapendwa ya Zayuni. Daudi akasema kwa Zaburi 137. Akasema kando ya mito ya maji ya Zayuni, za Babeli. Anasema watesi wetu walituambia tuimbe nyimbo za Zayuni. Daudi akasema mimi nilishindwa kuziimba. Maana waliniambia niketi chini pale na niziimbe nyimbo za Zayuni. Na Daudi akaendelea kusema jameni, nitaimbaje hizi nyimbo za Zayuni kwa nchi ya kigeni? Daudi wapendwa alikuwa anajaribu kusema nini? Alikuwa anasema wale watu walikuwa ananiambia niziimbe hizi nyimbo, wanataka niimbe naimba nyimbo na lugha hawaisiki. Maana lugha yao na yangu ni tofauti. Watu wa Mungu, lugha ya ulimwengu sio lugha ya Zayuni. Ni lugha tofauti kabisa. Mungu atusaidie kuelewa. Mungu atusaidie watu wa Mungu tukajue kwamba kuna mahali tunapaswa kukua. Kuna mahala tunapaswa kutumikiwa. Tunapaswa wapendwa kufanya kazi mahala fulani. Tukapatikane Zayuni katika jina la Yesu. Tukapatikane madhabahuni mahali tutapata msaada. Kwa maana unaweza kuwa umeokoka. Inawezekana hata umejazwa na Roho. Lakini if you are not standing on the right altar, if you are not worshiping the right God in the right place, mtu wa Mungu utakuwa umekosea. Hawa walikuja na wakawa sasa wamechanganyikiwa, maana wanajua huyu mtu hapashi kukua hapa. Na maandiko inasema wakasema hapana, huyu mtu anafanya nini hapa? Inawezekana nani amemleta huyu mtu hapa? Hapashi kukua katikati ya hawa wa maadui tunataka kuwateka nyara. Hapashi kukua katikati ya watu wale tunaenda kuwanyang'anya. Huyu ni mtu hastahili kunyang'anywa kitu. Huyu ni mtu hastahili kuporwa kwa chochote kile. Lakini ako mahala sisi tunaenda kupora. Ako mahala tumepanga ama tumeweka malengo ya kunyakua. Na kwa hiyo maadui wale wakakuja. Na maandiko inasema walipoingia, wakawa wanatafuta upelelezi sasa. Wakatamani sana kujua. Wakatamani sana kujua. Praise God. Wakatamani sana kujua. Na maandiko inasema, ukisoma hayo mistari, wakauliza, walikuja kwanza kwa huyu priest ama huyu mulawi. Na wakamuuliza, tunaomba kitu moja tuambie. Nani alikulete hapa? Praise God. Nani alikulete hapa? Na watu wa Mungu, ikiwa kweli tutajiuliza hiyo swali, tutakuja kushangaa, kwa maana majibu tunaweza kuzikosa. Maana sio wote walitumwa kuhubiri. Sio wote wameitwa watumishi. Watu wa Mungu sio wote walinuliwa na Yesu na wakapewa ujumbe. Hapa huyu mulawi aliulizwa nani amekulete hapa. Kisha wakamuuliza, pamoja na hiyo kutuambia ni nani amekulete, tunauliza swali nyingine. Ni nini hasa imekudumisha mahali hapa? Ni nini kwa ile haionekani kwa macho ya wanadamu? Nini nakuweka kwa hii madhabahu? Ni nini watumishi wa Mungu mnanisikia ninapohubiri hapa ndani ya JTV? Nini imekufanya uendelee kukua kuhani? Hasa malengo yako ni yapi? Maana hayo maswali ninayasoma kwa kitabu cha Judges chapter 18. Napoyauliza, Biblia pia inauliza. Maana wadui wale walitamani kujua. Ni nini namweka huyu mtumishi aendelee kutumika? Ni nini hasa malengo yake ni yapi? Ama msukumo wake ni nini namfanya aendelee kukua mahali pale? Maandiko wapendwa inasema walitamani kujua ni nani na ni nini imekuweka mahali pale. Maandiko inasema yule kuhani akawaambia, na ninashukuru Mungu maana hakuwadanganya. Yeye anasema nilijipata hapo. Ni kwa ufupi, wakati hauna mfalme utajipata mahali popote. Maana hauongozwi, hauelekezwi. Anasema mimi tu nilijikuta hapa. Nilikuwa tu ninatafuta mahali popote pa kuenda. Nikajikuta wapi? Hapa. Anasema hivyo ndio nilijipata hapa. Alafu akasema mimi nikakuja hapa na nikaajiriwa na Maika. Kuna pesa ananipea
ili nikuwe kuhani hapa. Praise God. Kwa hiyo hapa huyo akajifungua wazi. Na akasema si kwamba anafanya hii kazi kwa sababu ya wito ya Mungu. Mimi nafanya kwa sababu ya kitu napata hapa. Pesa ile ninapokea kwa hii madhabahu ndio inanifanya nihubiri. Pesa ninapokea kutoka watu wananitumia sadaka ndio inanifanya nionekane kwa runinga. Pesa ile inanisaidia ile watu wananipatia kunifanikisha. Hiyo ndio inanifanya nikuwe hapa. Wapendwa, ninazungumzia habari ya Biblia. Wakati mfalme hakutawali, pesa itakutawala. Wakati mfalme hakuongozi, pesa zitakuongoza. Zitakuongoza, zitakuelekeza na zitakufanikisha kwa chochote kile. Kwa hiyo kwa wale mtaendelea kusoma, endelea kusoma hayo yote na utaendelea kuona hivyo ndivyo ilikuwa habari za huyu Mulawi. Akasema mimi tu niko hapa kwa sababu ya ile pesa napata. Mimi hizo sadaka mnanitumia ndio zinaniweka kuendelea hapa. Mimi hizo pesa mnanipatia ndio zinanifanya mimi niendelee. Anasema I am hired. Niko hapa because of the money I receive. That is what this man said. Lakini ukianzia utaona kwamba tatizo ilikuwa kwamba hakukuwa na mfalme. Kwa hiyo watu wa Mungu, wakati tunawaona wengi wanaenda maisha ya upotovu, ishara ni kwamba misingi ya ile huduma iko na shida. Maana ingelikuwa kuna mfalme, mfalme angefanyika tegemeo. Mfalme wapendwa angefanyika mwelekezi. Mfalme angefanyika ndiye kimbilio. Maandiko inaniambia jina la Yesu ni ngome imara. Wenye haki wanakimbilia na wanaona usalama. Kwa hiyo hata sasa ninaamini bado Mungu hajabadilika. Hata sasa ninajua bado anadumisha watu wake. Hata sasa ninajua bado anaponya. Hata sasa ninajua bado anashughulikia watu wake. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu hajabadilika. Kama vile ilivyokuwa zile siku za waamuzi, kwa siku zile za the Danaites, ndivyo hivyo iko hata kwa wakati wetu. Bado kuna maadui wanaotafuta inchi za kuziteka. Bado kuna maadui wanatafuta mandoa za kuziteka. Bado kuna maadui wanatafuta biashara ya mtu kuziteka. Lakini ninaomba Mungu atusaidie. Wakati anakuja kwako apate kuna mfalme. Adui anapojaribu kuingia kwako apate kunaye naye kutawala. Ili akakose nafasi katika jina la Yesu. Na wewe mtu wa Mungu umeitwa na Mungu. Wacha ukatembee kwa sababu ya wito. Wacha ukafanya kazi ya Mungu maana umeitwa. Isikakuwe ni kwa sababu ya pesa ile unapewa kwa hiyo huduma, lakini ikawe ni kwa sababu Mungu amekuita na ni kwa sababu unatawaliwa na mfalme. Na ndiposa watu wa Mungu mnanisikiza ndani ya Juda Radio, hayo yanakusaidia ukiangalia, peleleza maisha yako. Maandiko inasema ukijihukumu hautahukumiwa. Ina maana unaweza kujiweka kwa nizamu na ukajipatia hisabu, ukaangalie hapa mimi sasa niko wapi. Mungu, nimeona umeongea juu ya habari za hao watu. Mimi Mungu niko wapi? Kuendelea maisha yangu, ninajipata popote ama naelekezangwa? Mungu, mimi napata tu nimefikia mahali ama Mungu wewe ndiwe unaniongoza? Wapendwa, ni vizuri kukua na mfalme. Ni hatari kubwa wakati maisha mtu inasemekana hatawaliwi na yeyote ule. Mara nyingi sana huwa tunalipuuza jambo lile na kusema mimi si wa kanisa hii na kanisa ile. Mimi tu ni mtu nasikianga radio, mimi tu nasikianga TV, mimi tu nasikianga ibada. Lakini wacha nikuambie, usijidanganye. Wakati hautawaliwi na Mungu wa mbinguni, ukubali usikubali, umetawaliwa na ulimwengu wa giza. Ukiangalia hao wale walikuwa naendelea, walikuwa pia na kuhani. Na kuhani wao aliendelea na ibada, aliendelea na huduma. Lakini ukiangalia sasa, ule kuhani alikuwa anaendeleza ile kazi kwa sababu ya fedha alikuwa anazipata. Japokuwa alikuwa anapashwa kukua kuhani kutoka kwa nyumba ya Walawi. Japokuwa alikuwa na misingi yaliyokuwa nzuri. Alikuwa kwa madhabahu isiyofaa mbele ya macho ya Mungu, na pia alikuwa anatumika kwa udanganyifu, maana alikuwa anatumika si kumpatia Mungu utukufu, lakini kuweza kujishibisha, kuweza kujitosheleza na kuweza kujikimu. Na watu wa Mungu, ukifuatia hayo, sitaendeleza hayo mahubiri kupita hapo. Lakini ukiendelea kusoma haya mahubiri, ukiendelea kusoma hiyo kitabu, kwa wale mumeungamana nasi, I've been preaching from the book of Judges, Judges chapter 18, utatambua kwamba ule Mulawi
Wakati hawa Danaelite sasa walikuja, maana hapo wamekuja ni kupeleleza tu, wanapeleleza. Mara nyingi sana msikilizaji, mtazamaji wetu, adui anakuanga anapeleleza kabla hajakuja kufanya attack. Mara nyingi sana kipindi anakuja kufanya attack, kuna vitu vingi sana ameshajijua. Ameona mianya, akaona mahali ya kupitia. Hapa sasa adui alikuwa amepeleleza, walitoka wa maadui wakarudi. Baadaye sasa ndio walikuja. Na wakakuja wakafanya ushambulizi kwa ile mji. Na maandiko inaniambia katikati ya watu na vitu zilichukuliwa, walichukua huyu kuhani, walimshika mateka, na maandiko inasema pamoja na miungu za Mikae zikashikwa mateka. Sasa niambie, mtu ule ameshikwa mateka pamoja na Mungu wake ni kwa sababu hakukuwa na mfalme. Unashikwa mateka na ile kitu ulikuwa unaabudu. Umeshikwa na wewe, umeshikwa mateka, pesa yako pia imeshikwa na mateka. Watu wa Mungu, wacha Mungu atutawale. Wacha akaitwe mfalme wa milele kwa maisha zetu. Tukamwamini huyu Mungu ili tusikakue watu wanaisabika katikati ya watu wasioelekezwa. Watu tu wanajipata kwa vitu. Watu tu wanajipata kwa mambo, lakini hawawezi kuzungumzia vile walifika pale. Wacha Mungu atusaidie, watu wa Mungu. Tukawe na vile kusema, mimi hapa Mungu amenifikisha. Mimi Mungu amenilete hapa. Haleluya. Na ikiwa wewe ni kuhani, wacha ukaweze kusema uko na uhakikisho kwamba Mungu amekuitia ile kazi. Kwa maana kama Mungu amekuitia ile kazi, hautasema kwamba fedha ndio inakutunza pale. Ikiwa una fedha ama una fedha, bado kazi ya Mungu itaendelea. Wakati wewe umeletwa na Mungu, hautasema kwamba kuna mtu alikulete pale. Utasema Mungu aliniita. Na utasema mimi siko hapa kwa sababu ya ile kitu inani. Si kwa sababu ya television, si kwa sababu ya radio. Niko hapa kwa sababu Mungu aliniita. Na ninahubiri kwa sababu Mungu ameniita. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikaweze kuomba nasi, wengi wananisikia, wengine wananitazama, tukaweze kutubu, watu wa Mungu, kwa sababu wengine kweli Mungu amewaita vizuri, wengine muko na sauti ya Mungu vizuri, lakini je, uko wapi? Uko duniani, hautawaliwi na mfalme. Uliokokanga ukiwa kijana, uliokoka ukiwa mama kabla haujaoleka, ukiwa msichana kabla hujaoleka. Uko na ile sauti ya ukuhani, sauti ya Mungu inaishi ndani yako, lakini madhabahu ile umesimamia ni wapi? Mbona adui anasema huyu ni mtu, nikisikia sauti yake hapashi kukua hapa. Maeneo inakataa, inasema haupashi kukua hapa. Katikati ya fitina haupashi kukua pale mama. Haupashi kukua katikati ya makahaba. Haupashi kukua mahali pale. Maana sauti yako sio ya hapo. Sauti yako sio ya hapo. Kwa hiyo nataka nikaweze kuomba na wengi wanaonisikiza, pia pamoja na wale wanatutazama, ili Mungu akatusaidie. Na kwa wewe unayenisikiza, unahitaji kubadilisha njia. Kila unahitaji ni mfalme akaingia ndani ya maisha yako, na akawe mtawala, akawe muongozi, na akaweze kukusimamisha. Wacha tukaweze kuomba. Baba wa mbinguni, na kushukuru. Asante Bwana, ni kwa ajili ya wengi wanaosikiza ndani ya Juda Radio. Baba, asante kwa ajili ya wengi wanaotazama. Baba, tunainua neno hili mbele zako. Ni kwa maana mtakatifu tumeelewa ni sikitiko kubwa. Wakati inasemekana maisha ya mtu haina mfalme. Baba, tunaomba utusamehe. Ni kwa maana baba tumeishi kujiongoza. Baba, tumeishi kuongoza familia zetu. Na leo baba, mahali tumefika, tunaona adui ametushambulia. Hao wanaotafuta kutuweka mateka, hao wanaotafuta fedha zetu, hao wanaotafuta furaha yetu, hao wanaotafuta yale tulio nazo. Na baba, adui ameingia kwa kambi zetu. Na Mungu wa mbinguni, leo tumetambua kwamba Bwana ulituita baba, na Bwana ulitamani tukakuabudu. Sauti ya mabudu ikaingia ndani ya mioyo yetu, lakini Mungu, tukaishi maisha ya ulimwengu, tukaishi duniani baba, bila kuweza kuangalia, hatuonekani madhabahuni. Mungu wa mbinguni, tukakaa katikati ya wasengenyaji, tukakaa katikati ya watu waovu, tukakaa katikati ya watu wasio kuogopa. Lakini leo baba tumejirudia, kama vile mwana mpotovu alijirudia. Na Mungu baba, tunasema tunainuka, tunarudi Bwana kwa upendo wako, tunarudi Bwana kwa mikono zako, tunarudi Bwana kwa kuelekezwa na wewe. Baba wa mbinguni, tunaomba ukatusamehe. Mungu wa mbinguni, katupokee. Kuna wengi baba, ndoa zao ziko hatarini kwa sababu ya mianya nyingi. Adui amefanya upelelezi, akaona mahala hapa baba hakuna upendo, akaona mahala hapa kuna roho ya kujipenda, akaona mahali hapa kuna roho, kuna kiburi. Baba, adui amepeleleza maisha ya wengi wanaosikiza, na Bwana wametambua kwamba adui ameingia na adui anapanga kubomoa. Mungu wa mbinguni, tunaomba utusamehe.
Mianya zote baba leo kama vile Nehemia alijenga ukuta na akaweza kuziba kila aina ya mianya. Baba tunaziba kila aina ya mianya leo. Tukiomba baba kila njia ile inaonekana kwa ndoa zetu. Njia zozote zile zinaonekana kupitia fedha zetu. Baba tunaomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa uweza wa damu yako Yesu. Baba ukazibe zile ukuta zote. Baba wa mbinguni katuweke kizuizi. Baba zuia Jehova. Katuzingire kwa miali ya moto baba. Ni kwa maana Mungu tumetambua. Pasipo ulinzi wako Bwana tutaangamia. Pasipo uweko wako baba ujue maisha yetu tutaangamia. Baba tunakushukuru. Ni kwa maana baba tuambia kwa neno lako kwamba ikiwa wewe Mungu hautalinda miji baba walinzi watabaki kulinda bure. Na ndipo leo baba tunakuita mlinzi wa nafsi zetu, mlinzi wa ndoa zetu, mlinzi wa watoto wetu, mlinzi wa mali zetu. Baba linda maisha zetu. O baba linda. Baba isikakue kwamba tunahesabika katikati ya watu wasio na mfalme. Mungu wa mbinguni tunakuchagua mfalme wa amani. Tawala maisha zetu. Baba tawala wengi wanaotazama kwa TV zao. Tawala Mungu, tawala maisha zetu. Baba wa mbinguni katuongoze. Baba wa mbinguni ondoa kila aina ya hatari iliyomo ndani ya maisha zetu. Baba kama vile ukasema na Hezekia kupitia nabii Isaya kwamba adui huyu Sanacharib mshale zake hazitafika wala hatafika. Wacha kila adui Bwana akasambaratike. Wacha mipangilio zake zote Bwana zisifanikiwe. Baba wa mbinguni tazama ukasema kwa neno lako la kitabu cha Deuteronomy 28 kwamba adui atakuja akipitia mlango moja kwa mtu umembariki. Lakini baba ukaahidi kwamba utawatawanyisha kwa milango saba. Baba atawanyisha maadui zetu. Mungu wa mbinguni tenda kitu kipya. Baba tushughulikie. Baba wa mbinguni leo hii baba tumejirudia na baba leo tunarudi kwa hatua zako. Tazama Bwana kuna wengi wanahubiri injili lakini wanapoulizwa nani alikulete hapa na wewe unafanya hasa ni nini na kudumisha hapa, wengi Bwana hawana majibu. Wengi wanasema tulijipata hapa, wengine wanasema tuko hapa ili tulee watoto, wengine wanasema tuko hapa tulipe school fees, wengine wanasema tuko hapa tupate rent, wengine wanasema tuko hapa kwa madhumuni ya pesa tunatumiwa, ni kwa sababu ya sadaka tunazipokea. Mungu wa mbinguni leo hii tunaomba baba tawala kuwa mfalme. Baba kuwa mfalme. Tawala maisha ya makuhani. Tawala maisha ya wengi wanaohudumu makanisani. Baba tawala maisha zetu. Baba tunakushukuru. Baba tunasema asante. Asante baba kunena nasi. Mungu wa mbinguni, uovu wote ule adui alipangilia baba yasifanikiwe. Na mkabidhi wote na wakabidhi wote wanajuda radio wanaosikiza. Nikisema baba yale adui alikusudia kufanya juu ya maisha yao, baba ninasema hayatafanikiwa. Ni kwa maana baba ameona umuhimu wa kutawaliwa na wewe. Baba mahala pote umekaribishwa kupitia ibada hii. Mungu wa mbinguni wacha ukaingie mahali pale. Baba ukatamalaki kwa eneo zote za jamii hizi. Baba ukaweze kuitanishwa na wao. Ikasemekane Mungu anatawala watu hao. Ikasemekane Mungu anaishi na watu hao. Baba ikasemekane wewe ndiwe mfadhili wao. Ikasemekane wewe ndiwe chanzo ya furaha yao. Baba wa mbinguni, weka ulinzi mahala popote umekaribishwa. Baba kama vile siku zile za Israeli wakiwa Misri. Baba maandiko inasema ukamwambia Musa damu ya mwana kondoo ikawekwe kwa malango zote na adui yule roho ya kifo malaika wa kifo anapotembea hataweza kuingia kwa nyambi zile. Roho Mtakatifu wanaomba baba hata kwa majira na siku kama hii. Baba wacha alama ya damu ya Yesu ikawe juu ya wote baba. Wale wamekuchagua leo kama mfalme. Baba kama vile wamechagua kukutawaliwa na wewe. Hata wakati roho za hatari za siku za mwisho. Baba roho za ufukara zinapotembea. Roho za vifo na mauti inapotembea. Wacha isikatue kwa maisha ya hao wapendwa. Wacha ikasonge mbali na wao baba. Wacha kifo ikakue mbali na wao Mungu. Wacha Bwana wakazingirwe Mwokozi. Ni kwa sababu ya alama ya damu yako Yesu. Mahali pale Bwana kukawe na agano kwamba mfalme wa amani anatawala hapa. Kwamba mfalme mliki zote za dunia na mbingu yuko hapa. Mungu wa mbinguni, kinga na ukalinde watu wako. Baba nakushukuru kwa ibada hii. Pia nasema asante ni kwa ajili ya matoleo za watu wako. Nikiomba Mungu wa mbinguni wacha yakufikie baba.
Ni kwa maana baba wewe unapopokea dhabihu zote. Mwana wale wametoa watajulikana walitoa. Mungu wa mbinguni kawastawishe watu wako. Baba wa mbinguni kabiliana na roho zote za uharibifu ndani ya maisha yao. Mungu wa mbinguni kawasimamishe baba. Roho Mtakatifu wacha ikaonekane mwokozi. Utafauti ya wale wanakuabudu Mungu baba na wale hawakuabudu. Baba ninaomba ukabariki kazi ya mikono zao. Baba ondoa roho zote za uharibifu baba. Ondoa maajali za barabara Yesu. Kaondoe baba magonjwa kiholela. Baba ondoa mahatari za kifo bila kabla wakati. Mungu wa mbinguni linda watu wako. Baba umeweka agano. Na ukasema Mungu ni heri kutoa kuliko kupokea. Na ndivyo Bwana ninasema ni heri watu hao. Baba nasema ni heri. Wacha pia na wakaone ni heri. Wacha wakaseme ni heri. Baba wadumishe. Ukawasaidia. Baba ninawabariki wote. Nikisema asante Mtakatifu. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana watazamaji wetu wa JTV. Asanteni sana wale munaendelea kutufuatilia kwa Juda Radio. Hadi wakati mwingine, majina yangu ni Apostle Pamela Abi. Mungu awabariki sana. Amina, shalom, shalom, shalom.